Jumatano takatifu inaanza kwa Yuda Iskariote kwenda kwa makuhani na kuwauliza, mtanipa nini iwapo nitawapa Yesu Kristo? Hapa inafika baada ya Yuda Iskariote kupata lile bashiri la Kristo siku ya Jumanne takatifu. Na Jumatano takatifu ameondoka mwenyewe, akatembea na kwenda kwa makuhani, akaamua kuzungumza nao. Katika ule uzungumzi wao anaahidiwa kupewa senti 30 na mwisho anapewa senti 30. Baada ya kupewa zile senti 30, anaishi akitafuta njia ya kumtoa Yesu. Yuda Iskariote anakuwa mwindaji, anasalia kumwinda Yesu Kristo. Hapa inaonekana kwamba miaka 3 ya kuwa mwanafunzi na mfuasi wa Yesu Kristo imebadilika na kuwa biashara ambayo Yuda Iskariote anatafuta faida ya hela, na pale anapata senti 30. Ikumbuke kwamba kwa tamaduni za Wayahudi, senti 30 zilikuwa hela zilizotumika kuwanunua watumwa. Hivyo Kristo anauzwa kwa zile hela za watumwa. Lakini upande mwingine, Yesu Kristo anasalia kumpenda Yuda hadi mwisho. Lakini pia ikumbukwe, jioni ya Jumatano takatifu, Kristo alipokutana na wanafunzi wake kwenye chakula cha jioni, analirejelea lile swala la kusalitiwa kwake. Na kila mmoja wa wanafunzi wake anauliza, je, ni mimi? Lakini Yuda Iskariote anauliza, si mimi Rabi. Yeye anaanza kumtambua Kristo kama Rabi. Anapouliza hivyo, Yuda Iskariote ana mchanganyiko wa toba pamoja na majuto. Lakini Yuda Iskariote tayari ashalipwa na amejiandaa kumtoa Yesu Kristo au kufanya ile kazi, kwa sababu ashalipwa. Na ndio maana Jumatano takatifu mara nyingine huitwa Jumatano ya usaliti. Usaliti ambao unatoka ndani kwa ndani, unatoka kwa yule mwandani aliyetembea na kukula na Kristo, aliyekuwa mwanafunzi wake, aliyekuwa karibu sana naye. Huu usaliti unatoka kwa mmoja aliyekuwa karibu sana na Yesu Kristo. Ungana nami tuone Alhamisi ni nini kitakachotukia.